General Dick Olum anasema, unasikia ikuwe kumashamba, ikuwe kumamingini zingine, unasikia kama kile mnatembea kumanjia, mkaona kama kuna mtu mwenye, kuna stahiri kusikia kama anaweza kuwa adui, anaweza kuwa ADF, inafaa kuya kutujulisha. Tunasikilizana? Na manamba yetu, manamba ya bakwamanda yenu, batanupatia, muyue, kutuitaka kama shida hiku. Haina juu ya kuchongea mtu, kufanya kitu na mchongea juu tu mlikunya pombe, mnakosana, au unakia kuchongea hapana vile. Colonel Bakue na yeye hapa atawasalimia. Ndio. Wewe, mbele kwa komanda yenu awasalimie. Na nimi apate kuwazoea na mumjue zaidi kuliko kutuma simu mbalimbali. Yeye kiongozi wa hapa. Jambo tena. Jambo. Na mutabakia nae muendeleshe kontakte vile mwakuwaka. Na kuya kuwa kuweza kordonate ya operasyon UPDF FARDC. Anaitwa emu ya general atajipresente kwa general major. Ni mkongomani mwone vizuri. Toka Kamango jambo. Jambo. Jambo tena. Jambo. Mimi naitwa kwa jina ya jamadari major general Bombelle Lohola Camille. Niko ndukienu mwenye nazalika pale Kisangani. Niko musoko. Na tena nakuja kutumika hapa juu president ya Congo na president ya Uganda. Afande wawili tunawaita Felix Tshisekedi Tshilombo na Yoweri Museveni. Anasema majeshi ya Kongo na majeshi ya Uganda itumike pamoja. Mimi nilianja deja hapa tangia Disemba ya mwaka jana. Nilikuyaka hapa tulikuwaka kwa chumba kabambi kule tulizungumzaka. Haina vile? Nilikuyaka pia na guvernere ya North Kivu. Matembezi hapa napitaka kila saa zingine sisimamaki. Na general mwenye tulikuwa naye tena ni wa EPDF ule mlimuona alikuwa mrefu alikuwa namuita general Kayanza anapani ya udongo pito ya Uganda mzima jo kwa fasi yake anatutumia mwingine na mtu anasikia maruga yetu anasema na Lingala anasema Swahili anasema na nini ya Alur. Kama mnajua pale pa ngambo ya Mahagi, Alur, ye anasema ile lugha. Alor, jo ye huyu ajipresente pia. Asante mwa general. Habari ya jioni. Dick Olum. Dick Olum. Niko Muganda ya karibu na sehemu na karibu na buni ya Mahagi hapo. Tunafanya pale leka sehemu ya samaki pale Mahagi Port pale. Ndio nyumbani kwangu kwa upande ya Uganda. Nimefurahi sana kuwaona. Na nimefurahi sana administrator na general Bombelle kuleta mimi ni waone. Hii jeshi yote naona ya UPDF yenye unapita pita hapa kila siku ni jeshi yangu. Mimi bado nimeletwa mpya. Nataka muwasaidie. Kama kuna mambo ya ADF mnasikia, mnawaambia kimya kimya. Tunaelewana? Mnaambia Colonel nani? David. Colonel David atafanya pamoja na Colonel Pasule iko hapo. Huyo ni kamanda yangu ambao anachukua eneo hili yote. Yeye anakaa pale mkakati. Yeye anakaa mkakati. Unamuona anapita hapa sana. Ndio. Kama kuna shida mnaambia Colonel David na Colonel Kasule kwamba ADF iko hapa. Sisi kazi yetu kuua ADF ambao unaua nyinyi. Tunaelewana? Ndio. ADF kama naiba nyinyi na uua nyinyi, kazi yetu imekuja kuwakamata kama wanakubali. Kama wanakata tunawaua porini huko. Lakini kama wako na kiri, waamue wajitoshe porini warudi wapi? Nyumbani. Sisi hapana uwao. Tunaelewana? Ndio. Lakini kama wanaendelea kaa nyuma wanasumbua watu huko porini, Colonel Kasule na Colonel Davidi wanaweka jeshi pamoja, tunawafuata kule tunawaua. Lakini ni kizuri muambie wapate silaha yao na watu yao warudi wapi? Nyumbani. Kazi na kwa imekwisha. Tunaelewana? Ndio. Asante sana. Kazi matatu hayo hii. Usikie mwikale kimya. Miezi kama tatu hayo hii. Tangia adui mwenye alikuwa ananyanyasa hapa, alikuwa ananyanyasa pale Nombili. Alikuwa ananyanyasa kwa hii manjia yote.
ule adui ana tena hapa. Tunasikilizana? Nadhani mko natembea busiku, mko natembea najua. Sisi tunamaliza, tunataenda, lakini nilishaleta shauri kidogo. Nilishaleta. Fate. Fate. Nisema mbili. Kama ulishota mbele mbili. Hapa kuna kwa shida si kwa Baba, baba, bacheze mipira, baba, fanye hivi, mkimbie mbio. Donc, na nini, vi irudie ndani ya mwingine. Tunasikizana? Batu ya kwenda mashamba. Kama munaona kitu ya vibaya kunjia ya mashamba,